Okay, welcome to Gen X Online TV. Today is big day. There are big matches between Far Rabat against Raja Casablanca for the Botola Premier League. I hope you want to see what the current for this big match. That's your time. Subscribe, like, and comment in order to be the best one to check and all situation care on for the Gen X Online TV. Ebare moja kati ya mchezo mzuri ambao leo tunaenda kushuhudia ni kati ya timu ya Raja Casablanca ambao wanakumbana na timu ya Far Rabat, ambapo mchezo huu Far Rabat wao wako nyumbani wakikaribisha timu ya Raja Casablanca. Mimi nakukumbusha tu usisahau ku subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata habari na details nyingi kutoka hapa. Unafahamu kuwa moja ya mchezo mzuri zaidi katika ligi la Botola katika nchi ya Morocco na mchezo huu ambapo timu ya Far Rabat leo wakikaribisha vyema zaidi timu ya Raja Casablanca. Kwako tu nakupa alama muhimu zaidi ku subscribe na kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri ndani ya dakika 90. Usisahau ku subscribe tu pamoja katika moja na mbili ili mradi ufahamu mengi zaidi kutokea hapa ya Gen X Online TV. Utakometisha sana, yani ile kilabawisi kabisa. Ebare, chao.